Wapendwa Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Mungu wetu aliye hai, Mungu wa Utatu. Majina yangu naitwa Shepherd Mtalemwa. Nikizungumza kupitia runinga yetu katika channel inayokwenda kwa jina la Shepherd Mtalemwa. Na ni channel iliyoko katika YouTube, kwa hiyo unapopata ujumbe wa neno la Mungu huu, ningetamani pia ushirikishe na ndugu zetu wengine ili neno la Mungu liweze kuwa chakula kwa watu wote, na linatosha kabisa kutushibisha sisi sote tusikiao. Na siku ya leo nakuletea ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa kinachosema maisha yasikupe pressure, maisha yasikupe pressure. Vipo vitu vingi vya kutupa pressure huko duniani, hata hasa pale ambapo tunakuwa hatuna uhakika na kesho yetu. Na wakati mwingine sio kwamba hatuna uhakika na kesho yetu, lakini kwa ajili ya adui wainukao tunajikuta katika pressure kubwa sana, na kujiuliza ni nani awezaye kusimama hata akatusaidia katika haya tulio tunayoyapitia. Na wakati mwingine unatamani uwe na cheo fulani, unatamani uinuliwe katika kazi ili angalau upandishwe cheo na kamshahara kako kapande, lakini unapoangalia mazingira yako unaona kama elimu yako ni ndogo, na wale wenye elimu kubwa ndio wako ofisini, ambapo wenyewe ndio angalau wanapewa promotion ya kupewa nafasi za kazi. Na mimi siku ya leo nipo kwa ajili ya kukukumbusha mambo kadha wa kadha, ya kwamba maisha yasikupe pressure. Alichokupangia Mungu kipo. Alichokupangia Mungu kipo. Hakuna wa kuchukua bahasha yako ya baraka. Ikiwa address ya posta iliyotumwa na Mungu kukuletea wewe kifurushi cha bahasha ya baraka ambacho ni cha kwako na address ni ya kwako, hawezi kuchukua mtu yeyote. Ninakutangazia hilo. Kwa nini nakutangazia hilo? Utakumbuka maisha ya Daudi alipokuwa kijana. Wakati wa ibada Mungu anamtuma Samuel, hajamfunulia nani anatakiwa kuwa the next king of Israel. Ni nani anatakiwa kuwa mfalme anayefuata baada ya Sauli? Ni nani anayefuata? Akamwambia Samuel, chukua pembe yako ijaze mafuta, alafu na kuelekeza kwa nyumba ya Bethlehemu mmoja aitwaye Yese. Nenda kule, utakwenda na mwanambuzi, waite watu waje ibadani, Yese na wanae wote, na mimi pale nitajitwalia mfalme. Utakumbuka kilichotokea. Yese anaombwa orodha ya watoto wake, lakini jina la Daudi alionekani pale. Na ibada ikaendelea. Yese anafurahi kabisa, anaona ni amani kuwepo ibadani bila watoto wake wote. Na wakati anayekuja pale ni mtu ambaye ni mheshimiwa katika Israel. Na kipindi kile yeye ndiye aliyekuwa anaweka wafalme madarakani, mzee Samuel. Yese anapoulizwa watoto wako wako wapi, anasema hawa hapa, wanatosha, tunaweza kuendelea na ibada. Unaweza ukaona kwamba ibilisi anapambana na nafasi zetu maishani mwetu. Ibilisi anajua utakuja kuwa nani. Kwa hiyo kuna wakati anakusukuma katika viwango vya nyuma. Anakuweka katika vipengele ambavyo hutaonekana. Anakuweka katika kona. Hutaonekana, hakuna wa kukupigia debe na wala hakuna wa kukupromote. Lakini nahitaji kuzungumza na wewe kwamba maisha yasikupe pressure. Unajua kwa nini maisha yasikupe pressure? Yupo anayekujua. Mungu ndiye anayeweza kukutaja kwenye orodha ambayo wewe jina lako halikuletwa. Mungu ndiye anayeweza akakupa promotion unayoistahili wewe, hata kama katika viwango vya wanadamu unaonekana hauna sifa wala vigezo. Basi ndipo Yese na watoto wake kina Eliabu na wengine kina Shama na Nadabu waliendelea na ibada, na Samuel akaendelea na ibada. Inafika wakati ambapo mafuta yale yanataka kumwagwa. Sasa yanamwagiwa nani? Inawezekana vijana wa Yese walikuwa wamejipanga mmoja wapo achukue yale mafuta. Na Daudi akujua hata kinachoendelea katika ibada ni nini. Yeye aliendelea na ibada zake za kutunza kondoo wa baba yake kwa uaminifu kabisa. Hata mtu asipokutaja katika vipaumbele vyake, wewe endelea kufanya kwa uaminifu kabisa. Kwa sababu gani? Sio yeye anayegawa baraka. Mungu ndiye anayegawa baraka. Na ataona uaminifu wako kwamba umemtumikia kwa uaminifu. Angalia, Daudi alikuwa mtumishi wa baba yake, aliendelea kutunza kondoo wa baba yake. Lakini ndugu zake tunaona wanabeba mpaka serikalini, walikuwa ni frontline commanders, walikuwa frontline commanders katika jeshi la Sauli, walikuwa ni makamanda, ni masajenti. Maana unaweza ukaona na ukajifunza kitu kwamba kumbe hata shule Daudi hakwenda.
Daudi yeye ilipofika wakati wa walimu wanapita kwa nyumba ya Yese kuandikisha watoto wa miaka 8 kipindi kile sijui alikuwa wanasoma na miaka mingapi. Daudi naye akukutwa hata na mwalimu mmoja anayeandika watoto wanaotakiwa kwanza la kwanza. Waliopelekwa shuleni ni ndugu zake, kaka zake. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu tayari walikuwa na vyao kwenye jeshi la Yese. Ah, kaka zake waliinuliwa na Yese. Daudi aliinuliwa na Mungu. Kwa nini wewe unaogopa? Hata hao walioinuliwa na mwanadamu akawapandisha vyeo hata bila sifa. Lakini wewe mwenye sifa ukabakishwa. Wakati mwingine una degree, lakini ofisini unafanya kazi na watu wenye cheti. Wakati mwingine una masters, lakini ofisini unapewa mshahara na wale watu ambao wana uwezo. Wakati mwingine hawakupita hata shuleni kwa sababu waliinuliwa na mwanadamu akawapa kitengo kama cha kwako. Unakuta promotion hakuna, mshahara ni ule ule, hakuna kupanda viwango. Bosi hafanyi chochote kwa ajili ya kukupa marupurupu plan. Anakutendea kama wale wengine wanavyotendewa. Naomba nikwambie, ukisaulika usijitafute kwa mwanadamu, jitafute kwa Mungu anayeweza akakuinua kiwango chako kwenda kiwango kingine. Angalia, Daudi akufundishwa vita na Yese na Sauli. Daudi akupelekwa kwenye chuo chochote cha ukamanda, cha wanajeshi wala cha upolisi. Lakini aliyempeleka kwenye chuo cha ukamanda ni Mungu mwenyewe. Huku anachunga kondoo, lakini Mungu alikuwa anampa pia remedial studies. Alikuwa anampa masomo ya ziada. Anachunga ng'ombe, anapiga gitaa. Mungu anamfundisha kupiga kinubi. Kwa sababu hakuna mtu alimfundisha Daudi kupiga kinubi. Hayupo. Hakuna mtu alimfundisha Daudi kupiga kinubi. Ni Mungu mwenyewe alimfundisha. Huko anaangalia kondoo asije kula mazao ya watu, kwa sababu pale na mboko zilikuwepo, najua. Ukilisha mazao ya watu lazima kuchapwa kulikuwepo. Daudi huko anarusha mawe kondoo asije wakala viazi vya watu, wakaja wakala marando ya watu ama miogo ya watu. Huko anajifunza kinubi. Daudi huko anaendelea kuchunga kondoo, huko anajifunza kupigana. Mungu analeta dubu, Mungu analeta simba aje kula mwana kondoo. Daudi anapewa nguvu zile za uwezo wa kimungu. Anapigana kule vita ya namna yake. Anashinda dubu, anashinda simba. Mungu ndiye aliyekuwa anamfundisha hiyo vita. Anajua kwamba huyu jamaa mimi ndiye nitakayempromote. Mwanadamu yeyote amemkataa. Hakuna mwanadamu wa kushirikiana na huyu na kumuinua hapa alipo, kumpeleka ambapo natakiwa kumpeleka mimi. Mungu akawa anampiga vision huko. Kwa hiyo wakati Yesu amekariri mwanangu ni mchungaji wa kondoo tu, kumbe Mungu yeye anamfuata porini, anampiga brush. Na mimi nikwambie kitu kimoja, wakati unapokuwa kwenye ofisi fulani, ukaona hakuna promotion, ukaona hakuna nini, ukaona hakuna chochote kinachoongezeka, ukaona bado unafanyiwa yale yale ambayo wanafanyiwa watu wengine wenye kiwango cha chini, usikate tamaa na kuongeza elimu. Nenda kabrashi tena. Nenda kajipige tuisha ni mahali fulani. Utaona Mungu atakuinua viwango. Baada ya siku kadhaa, hiyo elimu yako itahitajika tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo haya, angalia baba yake Daudi, mzee Yese, anamwambia Daudi wapelekee kaka zako chakula. Maana yake ameshamwasaini kwamba Daudi atakuwa ni wakupeleka chakula. Kaka zake ndio wakubwa, yeye ni mtu mdogo. Baba yake alimpa chakula, wapelekee kaka zako. Yaani wewe utakuwa mtumishi wa wenzako, kwa sababu haukusoma kama ni kusoma. Wewe ni mchunga mbuzi tu. Wewe ni mchunga kondoo tu. Una lolote. Peleka chakula kwa makamanda ambao angalau mwisho wa mwezi wanapopata mshahara kutoka kwenye akaunti za ufalme wa Sauli, angalau kuna kitu wanatununulia hapa nyumbani. Wewe ni wakuchunga mbuzi tu. Daudi naye alikubali, akachukua kile chakula, akakipeleka kwa jamaa zake, kwa ndugu zake, wale kaka zake. Na hapo hapo kumbe katika kutii kupeleka kile chakula, ndipo anakwenda kukutana na mwanzo wa hatima ya maisha yake. Anakwenda kukutana na mwanzo wa baraka zake. Pamoja kwamba alipitia kwenye mateso, lakini pale ndipo Mungu alipomfunulia kwamba sasa yale niliyokuwa nakufundisha ya apply. Find application of what I taught you when you were in the wilderness. Wakati ulipokuwa kule porini, nilichokufundisha sasa ndio wakati wa kwanza kukideliver, ndio wakati wa kwanza kukitumia. Usiogope, usione aibu wakati unapopata chance. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nikufundishe kitu kwamba unapokutana na jambo ambalo unatakiwa kuonesha kile ulichonacho, usisitasite. Watu wakisema unajipendekeza, acha waseme unajipendekeza.
Wakati inapofika wakati wa kuonesha kipawa chako ulichonacho, usiangalie jamaa zako wanasema nini, usiangalie wakubwa zako wamesema nini. Ni wakati wa kuachilia kile ambacho Mungu amekupa. Siku ile Daudi angejifanya mimi kwamba angejifanya kwamba mimi kwa kaka zangu lazima niwe mtii, tayari Eliabu ameshaniambia nitakuwa na kiburi nisiende kupigana na Mfilisti. Daudi hata siku moja asingepata ufalme. Inafika wakati fulani udharau hata maneno ya kaka na dada anayoyasema, ikiwa unaona yanakwenda kukupotezea muda wa kuingia katika eneo ambalo unatakiwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bora uitwe kwamba una kiburi. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu kama amekuandalia kitu ambacho amekuandalia kukipata, onesha kipawa chako, na huo ndio wakati ambapo Mungu atakwenda kujidhihirisha kwa namna ya kipekee. Daudi alikuwa katika wakati wa kusema kwamba nipotee mimi au apotee Goliati, lakini sirudi tena kuchunga, sirudi tena kwenye kazi ya kuchunga kondoo maisha yangu yote. Nimechunga vya kutosha, sasa ni wakati ambao ninahitaji tena kwenda kupigana na Mfilisti, nahitaji kuingia kwenye level zingine. Nilikuwa napigana na simba na dubu, sasa hivi napigana na Mfilisti. Nilikuwa napigana na majeshi ya wanyama, sasa hivi nataka nipigane na majeshi ya wanadamu. Ili kieleweke, nipe mimi au afya ya adui yangu, lakini lazima niingie katika hatima ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usipate pressure na maisha. Maisha yasikupe pressure. Yupo anayekuandaa. Yupo anayekuandaa. Nafasi yako kama ipo, ipo tu. Kama cheo chako kipo, kipo tu. Kama uzima wako upo, upo tu. Kwa hiyo hata unapokutana na hali ya magonjwa, unapokutana na hali ya kutia wasiwasi na mashaka, adui wakainuka, nyoka na simba wakainuka, nge wakainuka, vikwazo, kila aina ya kikwazo, kila mtu anainuka kinyume chako, huo ndio wakati wa kumtazama Mungu aliye juu kwamba, je, Mungu kile ulichoniandalia ni nini? Na katika hili nina uhakika kwamba Mungu utaniponya. Usipambane sana kuwa vile ambavyo unatamani kuwa. Usipambane sana kuwa vile ambavyo unatamani kuwa. Kumbuka, wakati Farao anaua watoto wa wana wa Israeli, alipokuwa anaua watoto wa wana wa Israeli kule Misri, wakati alipokuwa ameuaua sana, alipatana na wazalishaji kina Shifra pamoja na Pua, wale wakunga wa wana wa Israeli. Akasema akizaliwa mtoto wa kiume mwangamize, akizaliwa wa kike muhifadhi hai. Wale watu, wale wazalishaji, waliamua kumsaliti mpaka mfalme ili kuyahifadhi maisha ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kuna wakati ambapo adui anaweza akapatana na mtu wako, ama akapatana na mtu wako wa karibu, ama akapatana na mtu akamrubuni, akamwambia nenda kaniondolee uhai wa fulani, nenda kaniangamizie fulani, kamwekee sumu katika kinywaji, ama nenda kamharibie sehemu fulani katika ofisi fulani. Lakini Mungu aliye mkuu, aliyekuandaa kwamba lazima ufike katika sehemu ambayo anatakiwa kukufikisha, utajikuta yule aliyeambiwa kukuzuru anakuja moja kwa moja anakuambia kwamba fulani anahitaji nifanye jambo fulani kwa ajili ya kukuangamiza. Fulani anahitaji nikuharibie. Fulani anahitaji niende nisababishe kitu fulani ofisini nikipoteze, alafu isemekane kwamba ni wewe uliyekipoteza kisha ufukuzwe kazi. Kwa hiyo Mungu atakuwa mwaminifu kukuambia, atamtumia hata yule ambaye amenunuliwa kukuharibia ili wewe uambiwe mambo yanayoendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale wakunga wazalishaji hawakuwa tayari kumuua Musa, hawakuwa tayari kuua wana wa Israeli ili Mungu afanye kitu kwa Musa. Na utaangalia katika sura ya pili ya kitabu cha Kutoka kwamba mtu mmoja katika nyumba ya Lawi alitoka akaoa binti mmoja pia katika nyumba ya Lawi, na baadaye ndipo wakamzaa Musa. Na yule mwanamke alipoona kwamba amemtunza karibia miezi mitatu hana jinsi ya kumficha zaidi, akamtengenezea kisafina cha majani, akakipaka lami kwa nje, na akamweka mtoto akakiweka juu ya mto Nile, akakiacha kielee tu. Musa kama mtoto mdogo aliingia katika kisafina akalala usingizi. Japo mto ule ulikuwa na mamba, mto ule ulikuwa na nyoka, mto ule ulikuwa na viboko, mto ule ulikuwa na kila aina ya chochote kinachoweza kudhuru maisha ya mtoto. Lakini aliyekuwa ameshikilia kisafina na kukikontrol kisafina, dereva na nahodha wa kisafina kile, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Musa hakutakiwa kupiga makelele wakati anapokuwa kwenye kisafina. Musa hakutakiwa kuanza kukua na hofu kwamba haya maji yatanizamisha, viboko watanizuru, labda mamba na majoka yaliyoko kwenye mto Nile yatanizuru. Hapana. Musa alikuwa ametulia kimya. Na kwa sababu alikuwa mtoto mdogo, hakuwa na wasiwasi yoyote kwa sababu alijua aliyeshikilia destiny, aliyeshikilia hatima ya Musa ni Mungu mwenyewe.
Wewe upitapo katika moto mkali, upitapo katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya. Yupo anayeshikilia kisafina chako ili mamba na viboko na majoka yaliyoko kwenye mto Naili yasiweze kukuzuru. Hakika safina yako, kisafina chako kitaelea mpaka miguuni kwa binti Farao, nawe utachukuliwa kutoka kwenye kisafina na utakaa na utakula vitu vya adui zako. Utakaa katika nyumba ya Farao. Na ikifika wakati atakutoa pale Mungu, atakupeleka Midian. Unaweza ukatoka kwenye mazingira mazuri, ukaanza pahali yako, ukapelekwa katika kipindi kigumu, ukaamishiwa kazi sehemu yenye ugumu na mazingira mabovu, lakini Mungu bado hata kule hatakuwa pamoja na wewe. Ndio maana Daudi anasema, hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yupo pamoja nami. Wakati mwingine unaweza ukapitia katika kipindi kigumu, ndoa yako ikaribika, ukakaa peke yako, ukakaa katika hali ya ukiwa, ukawa katika hali ya kuanza kwamba mimi ni nani, mbona sina kibali, mimi mbona ninakuwa na maisha magumu ya namna hii. Unaweza kuwa nje ya ofisi, unaweza kuwa nje ya kitu fulani ambacho kilikuwa kimeshikilia furaha yako, ukajikuta katika kipindi cha tension, uko katika hali ya msukosuko mkali, lakini hata kule Mungu atakuwa pamoja nawe. Utakumbuka katika kitabu cha Kutoka kile, Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, paka mstari wa 3 na kuendelea. Anasema Musa wakati anachunga kondoo wa baba mkwe, alikuwa katika hali ya uchafu, alikuwa katika hali ya ukiwa, alikuwa katika hali ya kutokukutana na mwanadamu. Alichokuwa amezoea masikioni mwake ni sauti za ng'ombe na kondoo, ni sauti za ndege na wanyama walioko mwituni. Lakini Mungu kule katikati ya sauti za wanyama, katikati ya majoka, katikati ya jua kali, katikati ya miba, katikati kila aina ya shida, Musa wakati anachunga kondoo alikutana na Mungu mwenyewe. Mungu akamfuata kwamba mimi ndiye Mungu wa baba zako, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo. Usiogope, ninahitaji tena nikupe cheo. Kile cheo ulichopambania wakati ulipopigana na Misri, ulipopiga Misri ukamuua, ukamficha kwenye mchanga kwa ajili ya kutetea ndugu zako. Mimi siku hiyo nilikuona moyo wako, nikaona kwamba wewe unafaa kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yasikupe pressure. Musa wakati anajitahidi kuwatetea ndugu zake wa Israeli, wale wa Ibrania katika Misri, alijaribu kumuua Misri ili amtetee ndugu yake. Lakini ndugu yake yule hakuwa tayari kutetewa. Kesho yake alikwenda alimsemea Musa mpaka kwa Farao. Akamwambia, wewe usitake kutuamua sisi. Hakuna mtu aliyekuweka kuwa mwamuzi wetu. Wewe sio mfalme wetu. Kwa hiyo achana na sisi bwana, usijiinue. Usijitafutie ukuu. Akamkataa. Na Musa alipoona kabisa kwamba ndugu zake wa Ibrania wamemsemea kwa Farao, akatoroka akaenda kule akaenda kujificha Midian. Mbali sana. Akaenda kujificha, kaona misheni yake ya kuwa kiongozi imeharibika. Na si kwamba Musa ndiye aliyekuwa amejiwekea hiyo hali, hapana. Musa alikuwa amewekewa hiyo hali na Mungu ya kupambania ndugu zake. Walipomkataa naye akakimbilia porini. Bwana Yesu asifiwe. Na porini kule Musa akujua kabisa kwamba ndoto zake bado Mungu amezishikilia katika anga. Alijua kabisa mimi hapa ndo kuisha habari yangu, hakuna siku ambayo nitakuja kuonekana ninatimiza maono na ndoto nilizonazo. Lakini ashukuriwe Mungu anayetunza kuangalia ndoto alizoziweka maishani mwetu zisipotee. Mpaka jangwani Mungu akamfuata Musa, kama Daudi alipofuatwa porini akilisha kondoo, kwamba njoo ibadani, unatakiwa, wewe ndiye mfalme unayefuata Israeli, wewe ndiye mizinga zinakwenda kupigwa kwako na sauti zinakuhusu wewe, njoo Daudi. Mungu akamfuata Daudi porini, na Mungu tena ndiye aliyemfuata Musa jangwani wakati analisha kondoo wa baba mkwe. Akamwambia, mimi ni Mungu wa baba zako, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka na Yakobo. Ninakumbuka sadaka uliyojitoa ya kuwapambania Waebrania wenzako siku ulipomuua Mfilisti. Kwa hiyo nimekuja siku ya leo nikutume upya kwa Farao. Nenda na title ya kwangu. Nenda na cheo cha kwangu. Mimi nitakufanya kama Mungu mbele ya Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojaribu kupambana wenyewe katika maisha yetu, mambo yanakwama. Tunaishia sehemu ambayo ni mbaya, tunachoka. Lakini tunapopambana tukiwa pamoja na Mungu, mapigo 10 tunakuwa nayo mkononi. Farao atapigwa kwa mapigo 10. Na hata utamkumbuka hata Petro wakati amejaribu kuvua samaki peke yake bila neno la Mungu. Alipojaribu kuvua samaki peke yake Petro, ilikuwa kwamba alifanya kazi usiku kucha bila kupata samaki hata mmoja.
hata chura, hata kaa akumpata. Lakini alipomuona Yesu, Yesu akamwambia, "Toeka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zako." Petro akamwambia, "Kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno lako nitazishusha nyavu." Na alipoenda na taito ya Yesu mwenyewe akashusha nyavu mpaka kilindini, Petro alipata pato la kutosha. Alipata samaki wa kutosha. Akajaza mtumbwi wake, akawapungia mkono mpaka wengine waliokuwa na vyombo baharini pale walikuja wakavua samaki, vyombo vikajaa na kusukwa. Kwa nini? Walikubali kwenda na taito ya Yesu. Walikubali kwenda na cheo cha Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojitenga naye Yesu, tunapojitenga na Mungu, giza linatuzunguka. Lakini tunapokubali kwenda na Yesu katika lolote tunalolifanya, iwe ofisini, iwe kwenye ubunge, iwe kwenye ukuu wa wilaya, iwe kwenye uraisi, iwe kwenye uaskofu, iwe kwenye uchungaji, iwe kwenye ualimu, kazi yoyote ile ambayo umepewa wewe ama unaitafuta wewe, ukienda na Yesu unatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Utatoboa tu. Kwa sababu Yesu Kristo amekubali kwenda na wewe. Musa alipotaka kupambana peke yake kwa kumuua Misri, aliishia kutoka kwenye nyumba ya Farao na kukimbilia porini, akakaa jangwani kule kwa Yethro akichunga kondoo. Lakini siku Mungu alipomtokea akamwambia, "Nakutuma sasa nenda kwa Farao." Musa, unaona jinsi alipopondeka na kuvunjika moyo, amepondeka na kunyenyekea sana, akamwambia, "Mimi ni nani hata unitume kwa Farao?" Unajua kwa nini Musa alimuuliza Mungu, "Mimi ni nani hata unitume kwa Farao?" Anajua jaziba ya Farao. Anajua ghadhabu ya Farao. Siku alipokuwa amemuua Misri kati ya wananchi wa Farao, alipomuua mwananchi mmoja, Farao alipomtafuta jangwani akamwinda kwa majeshi na majeshi, anataka kumrudisha, amwangamize na yeye. Anajua jinsi ambavyo alikimbia mbele ya Farao siku alipokuwa amemkosea. Anamwambia, "Nawezaje kurudi kwa mtu mwenye nguvu kama yule? Ataniangamiza." Mungu akamwambia, "Bila shaka nitakwenda na wewe na uso wangu utakwenda na wewe." Musa akawa tayari kwenda. Na alipokwenda, alikwenda na mamlaka. Alikwenda na miujiza. Alikwenda na matendo makuu. Alikwenda na mapigo 10. Akampiga Farao kwa mapigo 10. Farao hata akaogopa mpaka akampa ruhusa. Musa, badala ya kukomboa mtu mmoja aliyekuwa anapigwa na Misri kule mwanzoni, akaja kukomboa malaki ya Waebrania kuwatoa Misri, akawavusha bahari ya Shamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikate tamaa na ndoto zako zozote ulizonazo. Inawezekana mwanzoni ulijaribu kufanya jambo fulani likagoma. Ulijaribu kujenga kanisa ali ikakataa. Ulijaribu kufanya kitu fulani kikakataa. You have the second chance in your life. You have the second opportunity in your life. Una nafasi ya pili katika maisha yako. Unayo nafasi ya pili, una chance ya pili ambayo Mungu amekuandalia. Na chance hiyo ya pili usikubali kwenda bila Mungu. Usikubali kwenda kabla hujaokoka. Usikubali kuingia tena katika majukumu fulani kabla hujampa Yesu Kristo maisha yako. Ukipewa second opportunity, ukipewa second chance, ni nafasi ambayo Mungu anahitaji uingie ta sasa. Umekwisha kuokoka, unaingia kwa maombi, unaingia pamoja na watumishi wa Mungu wanakuombea, unaingia pamoja na watu wakiwa wanakuinua mbele za Bwana. Na hakika nafasi yako ya pili hauwezi ukaipoteza. Mara nyingi tunapoteza nafasi ya kwanza, lakini sio nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Maisha yasikupe pressure. Yupo anayekupambania. Wakati watu wanapoendelea na msemo katika maisha yao kwamba pambana na hali yako, lakini sisi tuliookoka tunakwenda na msemo wa kwamba muache Mungu akupambanie hali yako. Mungu akikupambania hali yako, hautakiwi kuwa na pressure katika maisha. Huyo mchumba ni wa kwako, hakuna mtu atakayemchukua. Huyo mke ni wa kwako, hakuna mtu atakayemchukua. Huyo ni mume wa kwako, hakuna mtu atakayemchukua. Inawezekana sasa hivi amepaparika tu. Ameanza kwenda kula kwenye majarara, anakwenda sehemu fulani anakwenda sehemu fulani kuweka maagano maeneo. Amekuacha, lakini hiyo isikukatishe tamaa. Ni wa kwako, nenda mbele za Bwana aliyemuumba, msemeshe. Mungu atakupa nafasi ya kusemesha malaika wa huyo mtu, na malaika wa huyo mtu atamrudisha kwako tena, kwa sababu unayo nafasi ya pili ya kushinda maisha yaliyokuwa katika hali ya kuharibika. Maisha yasikupe pressure, na matatizo si tatizo tukiwa na Bwana wa matatizo. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naitwa Shepherd Mtalemwa. Ninakuletea habari njema. Basi kwa kuwa umesikiliza ujumbe huu, ninakusii tena
uendelee kuwasambazia na ndugu zetu wengine wakasikia habari njema. Na ikiwa ukiguswa kusupport huduma hii kwa ajili ya kupeleka injili ya neno la Mungu, basi usiache kuwasiliana na mimi hata kwa M-Pesa ama kwa mawasiliano ya mazungumzo. Zaidi kwa namna moja ama nyingine unaweza kugusa huduma hii kwa namba 0766 01 31 59. Ubarikiwe na Bwana Yesu Kristo aliye hai. Asante.